Leo hii ni siku ya kilele cha utunzaji wa mazingira katika nchi nzima. Katika eneo la Bukoba, wilaya ya Bukoba, shughuli kubwa imefanyika kule Bukoba vijijini. Lakini kwa manispaa nimekuwa na hili group la AWE kwa ajili ya kuokota takataka, machupa kando mwa ziwa na katika eneo hili la Bukoba Club. Ninaomba wananchi wote wa maeneo ya Bukoba, hususan manispaa ya Bukoba, hizi taka mnazoona tunaziokota kando ya ziwa Victoria ni takataka zinazotoka katika mto Kanoni, kwa sababu wengi sana baada ya kupeleka takataka kwenye dampo wanazitupa mto Kanoni. Sasa mto Kanoni wao unapotoka kule juu Ruamshenye unakuja mpaka huku chini. Kwa hiyo hizi taka ndio maana mnaona tunakuta machupa ya plastiki nini kila kitu pamoja na maganda ya ndizi. Mimi ni waombe wananchi wa manispaa ya Bukoba tutunze mazingira. Na kuna madampo ambayo yapo dampo la Uswahilini, nyuma ya soko, kule Mkigusha. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo tunapaswa tutupe takataka. Niwaombe wananchi wa Bukoba tusilazimishwe kutunza mazingira. Inatupashwa sisi wenyewe iwe huruka yetu ya kutunza mazingira. Jina naitwa Renata Elias. Mimi ni mtaalamu wa ufugaji samaki, naitwa aquaculturist. Katika siku hii ya mazingira, tunaangalia na tulivyofanya mazingira kwenye fukwe za Ziwa Victoria, tunaangalia athari za taka ndani ya Ziwa Victoria. Kwa sababu hizi taka za plastiki haziozi na inapelekea changamoto kwenye uharibifu wa yale mazalia ya samaki. Ndio maana tunasema samaki wamepungua, wamefanya nini? Kwa unakuta asilimia kubwa zile sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu ya samaki kufanya sehemu ya mazalia yao tayari imeshakuwa occupied au imesha taka ndio zimerundikwa pale. Kwa samaki wanakosa sehemu sahihi ya kuzaliana. Mimi nawashauri wananchi tuweze kutunza hizi taka hasa za plastiki, tuzipeleke zile sehemu husika ambapo zinakuwa disposed au na wananchi wanaokuja kuwa vufani labda kwenye hizi fuko zetu, tujifunze ule tamaduni wa ile taka ulo labda kama ni kinywaji au kitu chochote ulikuwa unakula, ibebe ile taka mpaka ile sehemu husika ambapo unaweza ukaiweka sehemu sahihi. Kwa majina naitwa Amina Yusuf Kashoro, ni mwenyekiti wa AWE Kagera. AWE Kagera ni programu inayodhaminiwa na ubalozi wa Marekani ambayo inatolewa na Academy for Africa, Academy for Women Entrepreneurs, ambao wanatoa mafunzo ya ujasiriamali katika programu inaitwa Dream Builder. Na kitaifa sasa kwa Tanzania tunaenda, kauli mbiu inaenda sambamba na kauli ya kilele cha mbio za Mwenge kwa mwaka 2023 ambayo ambayo inazungumzia masuala mazima ya utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa ajili ya ustawi wa viumbe hai pamoja na uchumi. Lakini kwa siku ya leo katika kuazimisha siku ya mazingira duniani, na tumeazimisha katika siku ya kilele yani kabisa tarehe 5 mwezi wa 6, tunaweza kuona kwamba tumeweza kufanya shughuli mbalimbali za kimazingira na tumeweza kuokota plastiki mbalimbali. Tumeweza kuokota mifuko ya sabuni kama hivi mnavyoona, tumeweza kuokota chupa za vinywaji mbalimbali kama mnavyoweza kuona, lakini pia mnaweza mkaona nyavu pamoja na takataka mbalimbali ambazo zote zinaingia baharini. Mnaweza ukaona nyavu. Unaweza ukaona ziwa, unaona nyavu zinavyoweza kuingia ziwani, lakini unaweza ukaona hii ni moja ya sehemu ya uvuvi wanavyotumia. Unaweza kitu kama white dent. Sasa hizi nazo tunahesabu katika masuala mazima ya plastiki. Unaweza tukaona kama foil kama hizi ambazo tuna katika masuala ya kuhifadhi chakula. Lakini tunaweza kuona nywele kwa wadada, jinsi gani zinaweza kuingia katika magugu maji. So, ukiangalia jua limekuwa ni kali sana, vyanzo vya maji vinakauka, maji yamepungua, kina cha bahari kimeongezeka, uchafu umekuwa ni mwingi sana. Yaani athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaonekana. Mafuriko yamekuwa kwa kiasi kikubwa, ziwa letu limepanda kwa kiasi kikubwa mpaka hivi eneo la Jimkana kuna kipindi kuna maji yani hauwezi kufanya shughuli zozote zile. Na hadi kwenye majumba pia yanaingiliwa nini maji. Tukiangalia kuna vipindi vingi sana vya ukame pamoja na vipindi vingi vya ukame pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanakuja kusababisha mabadiliko ya hali ya nchi. Hizi zote ni athari zinazosababishwa na madhara ambayo yanatokana na uchafuzi wa mazingira ambao mwisho wa siku yanakuja kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa majina naitwa Jenesta Bobelo. Tunaomba kwa jinsi tulivyokuja hapa kuchukua kusafisha mazingira, tumeona taka zimekuwa ni nyingi, alafu pale ufukweni pale wanapotupa kwenye dampo, taka zinapotupwa pale Taka zinapotupwa pale, upepo unasafirisha kupeleka mpaka mkoani, mpaka kwenye barabara, Bukoba Klabu, pote tulipozunguka tumekuta takataka zinasambaa. Kwa hiyo tunaomba takataka ziwe zinazoa kwa wakati, au wangetengeneza namna nyingine ya kuhifadhi taka mahali pale ili watakapokuwa wanamwaga zisiweze kuruka, kama makaratasi, machupa yanaruka, yale ya sabuni. Watu wanakuja fukweni kwa ajili ya shughuli zao, wanakuja na chipsi, zile bites wanazofungia, wakiweka pale uchafu wote unapeperuka mpaka kwenye majengo ya watu au sehemu nyingine wanako Bukoba Klabu tuliposimama humu pote. Kwa hiyo tunaomba wangetengeneza, kwa ushauri wangu ninaomba serikali watengeneze maeneo kwa ajili ya kumwaga taka hapa ufukweni. Watu wanapomaliza shughuli zao, wakikuta sehemu ya kumwaga taka iliyo nzuri, watamwaga.